Kwa sababu anasikitika mwalimu hayupo tena, pole mzee Kawawa, najua una majonzi lakini wacha kulia, kwa kazi ya Mwenyezi Mungu alivyopanga, kama kulia wewe na sisi wananchi nene tatupembeleza. Huzuni wote tunalia, unitoka alikuwa kiongozi moja wapo aliyekuwa bora hapa barani Afrika na tena maarufu katika hii dunia. Sisi wa Tanzania tumepoteza mtu aliyeshupavu na mpigania haki yule asiyefishika, alipinga vita barani Afrika, itabaki na nani ikiwa viongozi wote wote wanapishwa kwa majungu. Na kumbuka marehemu Tambola Mashele alikuwa rafiki wa karibu na mwalimu, lakini hivi leo wote wapo kabulini masikini. Tumwombe Mungu awabariki jamani, uhuru, amani, Nyelele alipinga rushwa, alipinga badilifu, alipinga umwenevu, alitetea haki za kina mama bungeni, alipenda walemavu na usioweza. Na leo hii tumtakie maisha mema huko anapokwenda, baba wa taifa wende ukalale pema peponi, amina. Tuna huzunika kwa sababu sisi tunakosa usia wa mwalimu, sisi tunakosa busara za mwalimu, sisi tunakosa hotuba za mwalimu, maendeleo yake mwalimu na kile alichotaka kutupa mwalimu ule mwaka 2000. Kwani nini ni kudhibiti amani? Buriani mkombozi, baba wa taifa letu, umeleta uhuru Tanzania bila ya kumwaga damu, muungano ukafanya Tanganyika na Unguja, tunaishi kwa furaha, wazungu uliondoa kwa busara hapa nchini, hatutokusahau maishani e mwalimu. Huzuni wote tunalia, ni ili hali ya amani hapa nchini iliyokuwepo kwa kipindi cha miaka mingi. Alikuwa msuluhishi wa migongano ya ndani ya nchi na pia migogoro mbalimbali, Burundi, Somalia, Rebelia na Luanda. Wakenya wanalia Mzee Nyerere kwa kadunia, na sisi Tanzania tumebaki ya yatima, ni nani ataziba pengo lake? Hakuna, katutoka rais wetu wa awamu ya kwanza, mzee wetu Kambarage Nyerere, ambaye mvumilivu hutumia busara zake kuamua maamuzi mbalimbali yanayojitokeza nchi yetu duniani. Nasema buriani, baba yetu wa taifa, kalele sema kiponi mengi umetufanyia, nasi wa Tanzania yote tutazingatia.
na pengo hili huzuni. Wote tunalia, baba wa taifa hatupo naye tena, nani ataziba pengo lake jamaa, nani ataziba pengo hili?